Jetix Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, karibu kwenye Jionee Online TV. Natumaini uko vizuri zaidi kiafya, lakini pia vile vile yote kwa yote subscribe kwenye YouTube channel yetu, like na kucomment ili mradi upate habari na matukio mengi sana. Leo tupo kwenye tetesi za usajili, lakini pia vile vile dondoo za usajili wa wachezaji gani ambao wameweza kusajiliwa na club kadhaa zinazoshiriki katika ligi kuu Tanzania bara. Club ya Yanga wamemsajili mchezaji afahamikaye kama Fiston Mayele kutoka kule katika nchi ya Congo, ambaye anacheza katika club, alikuwa akicheza katika club ya AC Vita ambayo ilikuwa inashiriki ligi kuu kule nchini Congo, na mwaka jana mwaka huu anachukua kombe la ligi kuu kule nchini Congo. Lakini pia vile vile kwa mchezaji mwingine ambaye ameweza kupata nafasi ya kuingia kwenye club ya Yanga au kusajiliwa ni Yusuf Athmani, mmoja ya mchezaji ambaye machachari sana kutokea katika club ya Biashara United. Na kukumbusha tu, kwa update nyingi zaidi kupitia hapa hapa ndani ya Jionee Online TV utaweza kufahamu ni mchezaji gani na ni yupi ameenda timu gani na ni yupi ameenda timu gani. Basi kuwa na sisi tu kwa kupata update zote ambazo hapa ndani ya Jionee Online TV zitaweza kuwa ni sehemu husika zaidi. Wachezaji wawili wakubwa ambao wameweza kuingia katika klabu ya Yanga ni mchezaji ambaye afahamikaye kama Fiston Mayele, lakini pia vile vile na mchezaji afahamikaye kama Yusuf Athmani. Lakini pia vile vile kuna wachezaji wengi, sababu dirisha bado halijafungwa, ndo kwanza limefunguliwa siku za karibuni tu. Kwa hivyo kuna wakati mkubwa zaidi wa kuona wachezaji wengi wa kigeni, wachezaji wengi wa ndani wakiingia kwenye kikosi cha timu ya Yanga. Na kukumbusha tena na tena, usiache ku subscribe, like na ku comment, tukuwe mwenye kutisha ila kila bawi. Sio kabisa. Ciao.